wenye ni wazee wache tukae kwa kategori yetu. Kama kitu imekuuma wachana nayo. Na kama mtu hajakushughulika, hajakuongea kukusu wachana nayo. Wewe ni chair lady. Ngoja end month ifike ulipe mshahara na TikTok. Chukuna wenye walitangulia na walinyamaza juu TikTok ilipi. Ingekuwa ni YouTube inalipa, TikTok ilipi. TikTok ilikuja for fun, not for abusing everybody. Ukiona mtu ameongea hii, ushamuongelesha, ujua chacha ongea wewe. Jota mimi nikiongea story yangu, sikuongea story ya mtu, na siku mention mtu. Niliongea kivyangu. Sasa wewe ni umenifungulia group WhatsApp umenipangia, na watu wako wenye waliwatch wote wamekuja kuniambia. Na ni mtu amekuja kuniambia na ni mtu wako wa undani, rafiki yako mwenyewe. Na anyway, na mwenye tina pia atahusika ama mwenye ataumwa sana, chukua ndio hii tag, mtagi umlete ama utwati umpeleke. Hivyo ndivyo nimesema, na simuogopi, na siwaogopi. Mwache mdomo, mkae kwenu. Wacha kuchunguza jirani amekula nyama, unasikia wivu, kula sukuma na nina unyamaze. Wacha wivu na nini, tutafute pesa. Hello guys, welcome back to the Ivano TV guys. Please share, subscribe, like and turn on the notification bell. The Ivano TV is all about Gulf trading news. Bye bye.